the law of mutual dependence. We are all woven together in the web of humanity. Wote tumesokotwa pamoja katika ule utando wa ubinadamu. Sasa inategemea tu kwamba ubinadamu wako unataka upeleke mpaka mbali kiasi gani. Lakini wote tumesokotwa pamoja katika ule utando wa ubinadamu. Na hii sheria ya kutegemeana inatembea katika jamii zote kwa level zake, kwa kiwango tofauti kulingana na jamii. Kwamba kama jamii tunategemeana kwa mambo fulani fulani. Sasa kwa level yenu, we consider you to be of the same social class, to be of the same societal class. Kwa hiyo kuna mambo fulani fulani ambayo kwa level yenu yana shabihiana sana. Sasa, we are all made for one another. Wote tumetengenezwa kwa ajili ya mwingine. Hakuna ambaye anaweza kusema yeye anaweza kusurvive peke yake. Huwezi. Unaweza ukajaribu kwa muda mfupi, lakini ukiwa utakuua. And I'm telling you, stress and loneliness kills more than malaria. Itakuua kabisa, utakufa. Kwa sababu baada ya muda hutaweza kula, hutaweza kunywa, hutaweza kusoma. Kwa sababu kila unapojaribu kufanya chochote, mwili hauna nguvu. Kwa sababu hii powerhouse ina mgogoro mkubwa sana. Wale mlio na mashine zenu pale, naona kuna laptop pale kadhaa. Ikiingiwa na virus ile mashine, ukikomand izime, itategemea ni virus wa aina gani, inaweza ikaanza kuzima sasa na mpaka kesho asubuhi bado lazima tu shutting down. Kwa sababu gani? Kuna kamdudu kamepenya kwenye ile system ya kuruhusu mashine izime na haiwezi kuzima. When you allow loneliness, when you decide to be alone, hapa juu itafikia mahali hapawezi kufunga yale mawasiliano yanayotakiwa kufunga. Na kwa sababu hayawezi kufungwa, wewe utabakia tu kuwa wa hivi hivi, kwa sababu umeamua kuishi maisha yasiyofaa. Mungu amekusudia kwamba tutegemeane. Na inaenda mbali zaidi tu ya kutegemeana kwa kawaida. Kuna vitu fulani fulani ambavyo katika kutegemeana, sisi kwa culture yetu, hiyo naomba utembee nayo na mtu asidanganye. Sisi kwa culture yetu, kuna mambo fulani fulani ukiyatamka, watu wanashtuka kidogo. Lakini kwa wenzetu ni jambo la kawaida sana. Nimekaa Uingereza miaka 10, na mojawapo ya vitu vilifanya nikimbie haraka Pastor Mbwambo ni pale kijana alipofika darasa la 6. Sasa hizi anasomea medicine huko mwaka wa 2. Ili nibidi nikimbie, kwa sababu imagine you are in the car, you are driving. Kwa umekaa hapa, mama amekaa hapa, hapa amekaa wa kiume, hapa amekaa mdogo wako wa kike. Unafika kwenye traffic lights, umesimama. Hapa pembeni wanaosubiri kuvuka pamoja na watu wengine, wapo vijana wawili wa kiume na wa kike. Wanakula tu denda, mchana tu, wala haisumbui. Haisumbui, it's okay. Na wakikuona unashangaa, na wao wanakushangaa, kwa nini unawashangaa? It's okay. Nimefanya kazi na watu wengine, ananiambia tonight my daughter will have wonderful time. Namuuliza, what is happening? Her boyfriend is coming to sleep over. Sasa kwa ushamba wa Kitanzania unauliza, are they married? Anasema no, it's the boyfriend. He's coming to sleep over. And then, why do you do that in your house? And I said, when she is there with a boyfriend in that room, in my house, I know they are safe. Sasa hiyo ni mtazamo wa society ile. Sasa sisi kama wanadamu, ikiwa tumetengenezwa kwa ajili ya kila mmoja wetu, lakini kuna mambo fulani fulani ambayo inafikia mahali unasema no. Kwa society niliyopo, hili nadhani linataka kwenda mbali kidogo. Sasa nilifanyeje? Na hili linakubalika, na hili halikubaliki. Of course kuna kazi ya kufanya mabadiliko sisi wa kizazi kile cha BBC, Born Before Computer. Kuna mambo mengi sasa hivi yanajitokeza ambayo when you look at them, unabaki tu unashangaa. Kuna wakati fulani aka kamnyama aka kananiletea shida sana, kananiletea taabu. Na Esther nimemnunulia simu tu mwezi sijui wangapi ngapi, kama zawadi yake ya kufaulu form 4. Mwezi tu wa pili, nadhani kama sio mwezi wa 5.
Eti sasa hivi ananifundisha mimi vitu vya kufanya kwenye simu. Katoto tuka miaka 17. Lakini ni kwa sababu kwa age aliyopo na exposure aliyonayo anafahamu vitu vingi zaidi kuliko ambavyo mimi naweza kufahamu. Na sasa je, unafanyaje in a sophisticated world kama tulionao leo katika mahusiano? Mungu amekusudia kwamba tutengeneze mahusiano ambayo yanaweza yaka ile moto huko pale yaka imitate tabia ya Kristo. Yaani watu wanapaswa tu wakikuangalia wanasema nataka niwe kama fulani. Nataka niwe kama fulani. Nataka niwe kama fulani. Na ngoja nikwambie kitu. Kibinadamu haiwezekani. Maana wewe utakubaliana na mimi, kuna neno zuri la Kiingereza wanasema propensities. Yaani tangu unapotoka tumboni mwili na mawazo na nini inatamani tuifanye yale ambayo hayafai. Ndio maana Paulo analia anasema ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? The law of mutual dependence instructs that we are all woven together in the web of humanity. Unakuta kwenye magari fulani wanaandika wanasema watu ni wengi sana lakini binadamu ni wachache. Ndio anayozungumzia hiyo. Unaweza kuwa unaishi tu na watu fulani lakini the way they treat you wanakutreat tu kama takataka fulani. Lakini jambo la pili, we are made necessarily for one another. God has a plan that we all live for one another.